giza tuende nalo. Piga ndefu kumtafuta Waswa, lakini anasimama tisti. Anaanza wangu wangu kwake Wawire. Wawire na mpira. Anapanda Wawire. Wawire Brian katika safu ya matangazo. Askiza Amos Wanjala. Mpira wikabu kuelekezwa lango la shule upili ya Shandarema. Anapiga ndefu, inajibiwa naye Aldrine Kibet, lakini Francis Mukuto amesimama tisti. Mlinda lango wa shule upili ya St. Anthony's Kitale Evans Yanaris amekuvalia jezi ya KCB aliyopewa naye mchezaji Brian Omundi. Mlinda lango wa KCB na vile vile timu ya taifa Harambee Stars. Aya, skiza anakwenda kule Omuse cheza naye nahodha wake Wanjala, lakini amecheza visivyo. Itakuwa ni mpira wa kurusha kuelekeza lango la shule upili ya St. Anthony's Kitale. Anapiga ndefu kumtafuta Wanjala, lakini skiza anajibu kwa kichwa, lakini amecheza visivyo. Mpira unakosa dira, utakuwa kuelekezwa lango la shule upili. Wamesisimka kweli kweli, ni kipindi cha kwanza. Inapigwa ndefu, inajitoka kifua, lakini ameweza kudhibitiwa. Safari ya Nixon Mutini, inapigwa pote lea pote, unampata Aldrine Kibet. Kibet jezi nambari 10. Kibet, Kibet na mpira, lakini wapi anasimama tisti? Anongo Griffith. Viwanja vingine wanaingia tena. St. Anthony wanabisha mguu wake wa kulia, anapakulia kumtafuta Steve lakini Javon amekosa kumakinika. Anaingia Shandarema, mwite Collins kati, anapakulia Nixon, lakini wanakataa namna gani? Jezi nambari 17, mwite Joseph Omuse. Joseph Omuse anamtafuta nani? Shadrack. Shadrack anafanya nini? Wanacheza tip top, mwite Kelly Madada. Kelly Madada anachenga wa kwanza, wanabisha mpira katikati, anamtafuta Collins kati, anakuja pale jezi nambari 2 mgongoni, anaitwa nani? Mwite Brayo. Brayo wanapakuwa kule mbele, wanakwenda Shandarema, hatari kule, anachukua goalkeeper, anakuja kupiga Abu Kabran. Anaanza tena vizuri, wanajibu kwa mpigo, wanaingia tena St. Anthony, wanaingia, wanakwenda tip tap tip tap. St. Anthony hatari. Mpira kurusha, Wawire anarusha kumtafuta Collins kati, lakini Abu Kubrana anachukua mpira ule kwake Javon Omondi. Omondi Javon anapiga ndefu kumtafuta Waswa, lakini Waswa anacheza visivyo. Askiza inapigwa ndefu, anatokeza mchezaji Owino. Javon Omondi kumjaribu kumtafuta Waswa, lakini wapi? Skiza inapigwa ndefu kumtafuta Mutini Nixon. Mutini, Mutini anapiga cross kule, anashindwa kusimama kwa miguu yake miwili mchezaji wa Malo Maxwell. Haya, skiza ni zamu yake Javon Omondi. Omondi kwa mguu wake kushoto. Javon, Javon anajaribu kumtafuta Aldrine Kibet, unapokelewa naye mchezaji. Mechi ambayo iko na kasi, uwanja umefurika kweli kweli, uwanja umejaza mashabiki. Anakwenda kule, mpira kwa wanakataa, itakuwa ni kona.